kama dini ya Mungu inavyosema. Amesema mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Ili naona mambo alielewe. Sheikh Walidi ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa watu wamechukua kipande kile tu kwa kisambaza ili onekane Walidi anasapoti kwamba Rais Samia hafai kuwa kiongozi. Acheni mambo ya kuchonganisha watu namna hii. Acheni unafiki wa namna hii. Si vizuri, hatuwezi kufika. Sheikh amezungumza kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Ni kweli mwanamke hawezi kuwa imamu. Ulikuta msikiti gani Waislamu wanasalishwa na mwanamke imamu? Allahu akbar. Uliwahi kukuta wapi? Hakuna, ni haramu kweli kwetu na haifai. La pili, uliwahi kukuta wapi kadhi mwanamke? Uliwahi kukuta wapi mufti mwanamke? Ni kweli yuko sahihi, mwanamke hawezi kuwa kiongozi wa waumini. Na Tanzania ingekuwa Islamic country government, mwanamke hawezi kuwa kiongozi kwa sababu ni misingi ya Uislamu. Lakini Tanzania ni secular government, sio Islamic government. Kwa hiyo mtu yeyote, mwanamke, mwanaume, mtoto, mzee, madamu amekidhi kiwango cha kuweza kusimama na kueleza sera zake, anayo haki ya kuchaguliwa. Kwa tusitumie vitu kama hivi kutaka kudistroy watu au kuwachonganisha watu. Serikali ya Tanzania imzuie mtu yote kuwa kiongozi. Unaweza kuwa mbunge kujua kusoma na kuandika, unaweza kuwa rais ukiwa na degree yako, unaweza kuwa waziri mkuu ukiwa na degree. Vyovyote madamu unayo education na una uwezo kuongoza watu, unaweza kuwa kiongozi. Kwa hiyo watu wasitumie maneno ya Sheikh wa mkoa eti kutaka kumdestroy au kumneutralize rais au kuchonganisha rais na Sheikh wa mkoa, ionekane kwamba Sheikh Walidi anamshuti mama, anamzalilisha rais. Uongo. Tafuteni maneno ya kusema ili watu wawasapoti. Na kama ni wanasiasa, elezeni sera. Na mimi nimeweza kusema, nimefanya utafiti yakinifu. Wallahi na hapa kuna watu wanachuki na Samia katika mambo makubwa matatu. Yasikilizeni. Kuna watu hawakupata nafasi za kiuongozi za kuteuliwa. Na ndio maana tunaona wengine wakiteuliwa kuwa mawaziri, kuwa wakuu wa mikoa, umeteuliwa na rais kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, lakini bado leo inakuuma tu ulo mbaya kama mshirikina. Yani uliziki kwa kile ulichopewa. Umekuwa umeteuliwa na rais. Kuteuliwa na rais ni heshima kubwa. Umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu wa wizara, mkurugenzi, lakini umekuwa rasi au dasi, bado unaona nafasi ya kutosha, lazima ubwage uresign ukagombea ubunge. Kama angalieni wa Tanzania, sisi tulikuwa tu ajabu hasa wa Afrika. Angalieni na hizi. Angalia wa Afrika. Walikuwa ni watu wa ajabu, yani tamaa, roho mbaya. Wewe ungeweza ubunge, rais ana nafasi 10 za wabunge. Kama kweli wewe unafaa kuwa mbunge, rais angekuangalia, angekuteua akakupa ubunge, alafu akaja akakupa tena uwaziri. Lakini rais amekuona wewe ufai kuwa mbunge. Uwezo wako, performance yako ni ya kuwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, au wewe unaweza kuwa nani, katibu wa wizara au mkurugenzi wa wizara. Lakini bado unaona haitoshi. Wa Tanzania tuache roho mbaya, wa Afrika tamaa. Jamani, mpaka mtu unaweza kushangaa, hivi tamaa ya nini? Pili, kuna watu, na kwanza nimeliacha kidogo, wanachuki na Rais Samia, na wengine wako ndani ya serikali, wengine wako nje ya serikali, wengine wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Walikuwa wanategemea kwamba urais mwisho Rais Samia atagombea, waingie wao. Sasa wameumia baada ya kuona rais anachukua fomu anagombea. Hao ndio wanatoa siri za nchi, wanawapa watu, wanawatumia kina Mange Kimambi, ni hao. Lakini mjue ile ni kosa. Ukibainika kiongozi wa serikali umekula kiapo unatoa siri ya serikali, hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Kwa mujibu wa Uislamu unatutaka mtu yeyote ikibainika kama anatoa siri za Uislamu, mfano kama Waislamu ni dola ya Kiislamu, anatoa siri za dola za Kiislamu, anawapa maadui wa Uislamu, wallahi mliwaulizeni mashehe, hukumu yako huyo mtu auawe. Ni sawa na jeshi. Jeshi lolote duniani limekuajiri, unatoa siri za jeshi, unaenda kuwapa nchi fulani, hukumu yako kuuawa. Wala haina kutafuna maneno. Sasa kuna watu wanachuki tu na rais ambazo hazina hata maana yoyote. Ndugu zangu, nafasi za uteuzi ni chache. Hamwezi watu wote mkateuliwa mkapata nafasi. Mimi mwepopo sihitaji kuwa mkuu wa wilaya, sihitaji kuwa mkuu wa mkoa,
nahitaji kuwa Mtanzania, nchi yangu ina amani, nifanye mambo yangu kwa amani, khalas inatosha. Atateua kwa wilaya wangapi? Kila anayesema ukweli kwa wilaya, basi itakuwa ndio kuteua mkuu wa wilaya kusema ukweli tu, au kuisemea nchi yako. Kuna watu sasa, kuna watu wanamchukia rais kwa sababu ya Uzanzibari wake, wengine kwa sababu ya yeye mwanamke. Lakini katiba imewekwa mtu yote anaweza kawa rais. Katiba haijafunga kwamba anatakiwa kuwa rais au mwanaume tu, haikufunga. Na ndio maana alichaguliwa na mkutano mkuu Dodoma pale kuwa makamu wa rais. Sijui kama naeleweka. Kama naeleweka. Sasa kwa hiyo tuache tabia za chuki ambazo hazina maana. Sasa tumesikiza madai ya watu wengi, hayana mantiki yoyote, wala hayana hoja, wala hayana mashiko. Ni lawama tu. Mtu anakuambia hali ngumu, tuoneshe nchi ambayo hali yake nyepesi. Maisha magumu, tuoneshe nchi maisha kwenda kuokota. Ndugu zetu wako Ulaya, sisi tunao jamaa zetu Ulaya, kila siku naongea nao, Marekani, Ulaya na kadhalika na nchi zingine. Wallahi na hapo kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Wanakwambia ni bora ya Afrika maisha mazuri Tanzania kuliko maisha huko. Huko nchi zimejengwa bila kazi ya uli. Tanzania mtu anaweza kukaa ana kazi hata miaka 3 na akala kwa binamu yake, kwa jirani yake, kwa kaka yake, na maisha yanakwenda. Leo nyinyi mnasema kwamba maisha magumu Tanzania. Tanzania na maisha magumu. Waheshimiwa, kweli Tanzania ina maisha magumu. Ndio maisha ya Afrika nzima. Japo kwa Wakenya, wahuni wa Kenya wanatutuka na bure. Hivi Tanzania na Kenya utalinganisha kimaisha? Tanzania na Kenya Islam, nyumba za ibada ni kwa ajili ya watu kwenda kuwatrain au kuwapa maelekezo wamjue Mungu, wamtumikie Mungu, na unapomjua Mungu uleta kitu kinachoitwa amani. Sasa kaka yangu Gwajima, yeye ni mbunge, yeye ni mneki wa Chama cha Mapinduzi, akalitumia kanisa kama sehemu ya kutafuta huruma kwa Wakristo wote ili wampe nafasi ya kumsikiliza anapotoa maelekezo zidi ya kuwachonganisha Wakristo na serikali. Kwa tukio hilo, kwa mtu yeyote yule, kwa mtu yeyote duniani, nimemsikia jana shehe mmoja anasema na Mungu mkono Askofu Gwajima, anasema hivyo shehe, lakini ni maoni yake na yeye asikilize maoni yangu. Unamunga mkono Gwajima kwa lipi? Ungepambanua, unamunga mkono Gwajima kwa lipi? Nimewasikia baadhi ya wachungaji kina Anthony Lusekelo, mzee wa upako, kina Kakobe na wachungaji wengine wanasema kwa nini kanisa lifungwe? Hawakufunga Ukristo. Ukristo huwezi kufunga. Ukristo huwezi kufunga. Serikali haikufunga Ukristo. Tujaribu kuelewa. Serikali imeziwia watu wasifanye ibada kwenye nyumba za ibada zinazoongozwa na Josephat Gwajima. Ili naomba la kwanza walijue. Kwa nini imefanya hivyo? Kwa usalama wa nchi. Kwa usalama wa nchi, nataka ili Watanzania wajue. Serikali inaweza kafunga nyumba yoyote, iwe guest, iwe hoteli, iwe msikiti, iwe banda. Kupeni mfano. Kipindi Kikwete alikuwa ni rais, pale Arusha kuna msikiti ulifungwa. Nafikiri mtakubali, Sheikh Shabani ni shahidi ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Arusha. Msikiti ulifungwa. Kwa nini ulifungwa? Uliacha yale yanayotakikana katika msikiti, katika dini ya Kiislamu. Wakabeba yale yanayoweza kaleta uvunjifu wa amani. Kwa msikiti ulifungwa. Ulifungwa, lakini serikali ilienda baadaye ikawaonya, ikamwambia rudini mfanye ibada. Naamini hata Josephat Gwajima kama atakuwa mtulivu na ataonyesha anajutia na waumini wako kwa watulivu, serikali haiwezi kuvunja zile nyumba. Imeziwia, lakini iko siku itamwambia rudini sasa mfanye ibada. Ng'ombe chai hapa. Mimi nilikuwepo na Watanzania wote mnakumbuka Ng'ombe chai. Watu walipambana na dola ambao ni jeshi la polisi, wakaingia msikitini, wakawa wakihamasisha vurugu, wakimobilize watu. Nakumbuka na nyinyi mnakumbuka. Mnakumbuka na mimi nakumbuka. Walikuja Field Force kwa hatua ya kwanza, walipiga mateke mlango. Waliingia ndani ya msikiti na mbwa waliingia msikitini. Mbwa waliingia msikitini.
Sasa hapo utawalaumu polisi au jilaumu wewe uliyesababisha matatizo? Amana tu kweli wa Tanzania wenzangu. Kama mbwa ameweza kuingia msikitini kwa Josephat Gwajima, hajaingia mbwa msikitini. Sasa mbwa alipoingia msikitini akufuata mbwa yule akujileta. Yule mbwa ameingia msikitini kwa sababu ya kulinda usalama na kuwadhibiti wale watu wanaotaka kuivuruga nchi kwa kutumia msikiti. Wilaya ya Kisarawe hapa jirani tu hapa, kuna msikiti wa Waislamu walitumia matumizi kinyume na msikiti. Mkuu wa wilaya huyu Magoti alifanya ziara ya kwenda pale, akakuta watoto wa Kiislamu wanaosoma Qur'ani mle wanalala sehemu ambayo sio rasmi, chafu. Watu wanajisaidia sehemu hovyo. Akalazimika kufunga ule msikiti na kufunga ile madrasa ili watu watekeleze taratibu za afya binadamu. Ulifungwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kuwa kiongozi wa dini sio sababu ya kufanya unalotaka. Kuwa kiongozi wa dini sio sababu ya kufanya kile unachojisikia wewe. Dini hizi zinatuelekeza kufanya mambo yaliyokuwa mema, sio kushindana na mamlaka. Mfano, maneno aliyosema kaka yangu Gwajima ni maneno hatarishi. Na niwakumbushe labda Gwajima ili mjue kwamba ni mchungaji sijui wa namna gani. Mimi wanachindwa kuelewa watu wa Tanzania. Gwajima kipindi kile cha nyuma, wakati mkuu wa mkoa akiwa Makonda Dar es Salaam, ilikuwa ni kipindi cha Mlisho Jakaya Kikwete anaondoka, anakuja Magufuli. Alimtukana sana Kardinali Pengo, na hiyo clip mimi ninayo. Pengo ni askofu wa makanisa ya nchi nzima, ni kardinali wa Wakatoliki nchi nzima. Ni askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki Dar es Salaam. Ana makanisa Dar es Salaam tu zaidi ya 100. Pengo Gwajima na kanisa moja tu Dar es Salaam yakizidi salaba mawili. Gwajima hayuko nchi nzima. Waumini wa Kardinali Pengo wako nchi nzima, ndani mpaka nje ya nchi. Pengo ni kiongozi anayeongoza dhehebu kubwa duniani, Roman Catholic RC. Lakini bila kujali umri wa Kardinali Pengo, elimu ya Pengo na utu wa Kardinali Pengo na heshima yake, Gwajima alisimama, alimwambia Pengo amekula maharage, amevimbewa maharage kweli. Tena anasema Pengo ni nani aliyekuloga? Kwanza leo achie uaskofu, ufai. Unazeeka vibaya, unamweleza baba askofu maneno. Mpime. Unajua tusichukue zile chuki za kisiasa tukazichukua ndio ikawa mtaji. Hapana, tunakosea sana wa Tanzania. Tumwangalia anayesema hayo ni nani? Gwajima ukimwangalia sana, labda mimi nilaumu tu kwamba kwa nini walimpa nafasi hiyo. Hili ndio kubwa la tuzungumze ule ukweli. Sababu Gwajima hana historia ya kauli nzuri kwa nchi yake mpaka serikali yake. Aliwezwa na Magufuli tu basi. Na hata serikali alimheshimu kwa sababu labda msukuma mwenzake au la aliona moto wa Magufuli kwa mtu yoyote anemchezea si wa kawaida. Huyu bwana wakati Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekufa mzee Magufuli, alisimama akatuambia sisi wa Tanzania tufanye chanjo ya corona. Gwajima alisema tusichanje, ni uongo, kuna madhara, wazungu hivi na hivi wameandaa mtandao wa kutuua, wengi wao watengeneza nguvu za kiume zinakwisha. Haya nikuulizeni, kama Gwajima alikuwa mkweli, nani amekufa? Nani amekufa baada ya kuchanja? Kwa namna gani unaona viongozi wa dini yetu walivyokuwa, baadhi sio wote, walivyokuwa na maneno ya chuki zidi ya watu wanaoongoza katika nchi. Kwa nichukue fursa hii niseme kwamba Gwajima si mkweli. Ana kawaida na taratibu za kutengeneza propaganda, kuleta ghasia kwenye dini. Mimi sizungumzi hili eti anasema kwa sababu Samia ni Muislamu. Hapana, mimi sina ujinga huo. Sina ujinga huo kabisa. Mbona hata wakati ule Magufuli ni rais aliyesema maneno ya ovyo? Mbona alimtukana Kardinali Pengo na ni Mkristo mwenzake, tena kiongozi wa juu
mwenye heshima ndani na nje ya nchi. Alivunja heshima kwa Kardinali Pengo. Kwa Gwajima ni mtu wa kukurupuka. Kabla ya kusema huwa afikiri. Na mimi nikuponga hapa kidogo, kawaida ya kiongozi mwenye busara. Sifa ya kwanza kiongozi ni kupunguza maadui. Kiongozi hutaki kuongeza maadui. Kiongozi unapaswa upunguze maadui. Na sifa ya pili ya kiongozi ni kuwa mwisho kusema, sio kukurupuka. Sifa ya tatu wa kiongozi kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Na kabla hujasema kiongozi yote, hata binadamu, hata mimi ipopo, kabla hujasema lazima nitafakari. Haya ninayokwenda kuyasema yatakuwa na madhara kwangu baada ya hapa au yatakuwa na faida? Kama yatakuwa na faida niseme, kama yana madhara ni bora niache. Sasa Gwajima haupimi. Na ukitaka kujua ulisema ukijua itakuta matatizo. Pale polisi walipozunguka ulitoka umevaa dela. Ulivaa dela ukatoka mlango wa nyuma. Kwa nini ulivaa dela sasa? Na wewe ni jasusi la Mungu. Jasusi la Mungu unavaa dela? Ukupaswa kuvaa dela. Ungesema mimi jasusi wa Mungu, nyema jasusi wa dunia. Tupambane. Kwa nini namna gani? Mimi naijua ladha ya maiki bana. Mimi ni mhubiri wa siku nyingi, naijua ladha ya maiki. Maiki ni kama mchezo wa mpira, unapotaka kumkata buti mchezaji mwenzako unashangiliwa nje. Basi unaona wewe ndio umepatia, kila anayekuja buti. Kila anayekuja buti atimake pia kadi nyekundu unajuta. Na timu inakulaumu. Ndivyo ilivyo maneno. Unaposhika microphone watu wanakushangilia. Unaona unasema ya maana ya kufurahisha watu, lakini yana uadui na hatari kwako. Kwa hili ni tatizo la Baba Askofu Josephat Gwajima.